Kisha watoto kuanzia tarehe 28 mwezi wa tano. Hii ni baada ya bunge la kitaifa kupitisha sheria ya kanuni za virutubisho vya maziwa ya matiti iliyokuwa ya mwaka 2012. Wizara ilisema kuwa utumizi wa chupa una madhara mengi kama kuvimba kwa masikio, mtoto kutopenda matiti ya mama, kulegea kwa masine ya meno ambao huenda ukasababisha ugonjwa wa meno. Aidha, imesisitizwa kuwa utumizi wa kijiko au kikombe ni bora zaidi kuliko utumizi wa chupa. Sheria mpya iliyopitishwa bungeni na kuwekwa wazi na Wizara ya Afya itaanza tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka huu. Sheria hiyo itashuhudia kutokuwepo kwa utumizi wa chupa katika kunyonyesha mtoto. Hii ni baada ya Wizara ya Afya kusema kuwa kuna madhara yanayotokana na njia hiyo, hivyo kuweka mtoto katika athari kadhaa kiafya. Aidha, wazazi walio na watoto wachanga wanahimizwa kutumia mbinu ya kikombe na kijiko kama njia iliyo mwafaka kwa afya ya mtoto. Viongozi wa Wizara ya Afya wamesema kuwa chuchu za chupa ya kunyonyesha hazina muundo kama matiti ya mama, na hivyo inaweza kusababisha mtoto kuchanganyikiwa, jambo ambalo linaweza fanya akane titi la mama. Wataalamu walisema kuwa mtoto anaponyonya chuchu za mama anaweza kuwa na shida ya masikio. Pia ilisemekana kwamba sio rahisi kusafisha chupa hizo vema, hivyo kusababisha kuumwa kwa tumbo ya mtoto na kuhara. Shukran sana Clean kwa taarifa hiyo, ambapo Wizara ya Afya pia inatarajiwa kutoa mwelekeo zaidi kuangazia swala hili hapo baadaye mwendo wa saa 9 kamili. Mimi na wenzangu tutakuwa tunachukua mapumziko kidogo na kumeza mate kabla ya kurejea na taarifa zaidi. Hivyo basi usiende mbali. Kumbuka maoni yako ni muhimu kwetu. Hivyo basi katika mitandao yetu ya kijamii acha